On Saturday, 29th March of 2025, at around 3 p.m., I lost my SIM card. How? A friend of mine, who is a smoky vendor, her phone went off. She tried charging it several times, lakini wapi. Kumbe simu ilikuwa ishaenda shakahola. When in good moods, problem solving is not Greek to me. So I offered to give her my katululu to operate with for the few remaining hours. Nikatoa SIM card yangu, nikaiweka kwenye pochi langu, kisha nikampa simu. In my mind, I told myself I will insert the SIM card in my other phone later that day. It did not happen. On getting home that night, I wanted to make a phone call. That is when I started remembering what had happened during the day. Wacha nianze kutafuta SIM card mahali niliweka. Kwani niliipata? Sikuipata ngo, sikuipata, but I know how it got lost. Story for another day. On Thursday, April 3rd, I went to replace my SIM card in one of the M-Pesa shops along Tomboya Street, na hiyo kamashini ambayo huwa wanatumia ku replace SIM cards ikakataa. The lady at the M-Pesa shop gave me her phone ya kazi, akaniambia ni call nayo customer care wa Safaricom. I did that. I called the customer care. It was a guy. Na after ameniuliza a million questions, aliniambia hawezi nisaidia. Kisa na maana, my number is a hotline. Actually, he told me that is a company number. You will need 10 to 30 Kenyan thousand shillings to replace it. I insisted. I was telling him that is my number. He told me hawezi nisaidia. Akanituma kwa one of their headquarters. On Friday, April 4th, I went to I&M Safaricom shop for my SIM replacement. Kufika huko ilikuwa around 2:15 p.m. Nikakutana na foleni nyingine ndefu. Kwa akili yangu nikajiuliza, na kweli mtu wa SIM replacement anaweza kuwa atapanga hii line? Hii line inakaa line serious. Ni kama watu wenye ambao wako na mashida makubwa sana, Shock unto me. Nikaenda kwa Soja, nikamuuliza, mimi nimekuja kufanya SIM replacement. Nitapanga hii foleni kweli? Soja kaniambia ndio, utapanga. Nikachukua miguu zangu moja kwa moja mpaka nyuma kabisa, nikaanza line. Kukakaa kidogo, kuna jamaa fulani alikuja. He was in a black t-shirt. Jamaa mzuri sana. Alikuwa anaenda akisikiza kila mmoja wetu ambao tulikuwa kwenye foleni, anakuuliza umekujia service gani, kisha anakuuliza kama uko na documentation ambazo zinafuatana na ile service, ndio kama hauna, you don't waste your time kwenye foleni, sawa sawa. So tukapanga line mpaka tukafika ndani. Sasa nikiwa pale niko karibu kwa mlango ndio niingie ndani, an Indian guy came. Sasa hapa ndio story nataka msikize vizuri. Ni nini inakuanga mbaya na Wahindi? What is wrong with Indians? Do you think you are special in Kenya? Wahindi wa Kenya wanajisikianga sukari sana. Especially when it comes to government services na other services kama hii ya Safaricom. Huwa wamedekezwa sana kwa sababu wako na ngozi nyeupe. And I'm not speaking this because ati ninawachukia. Yeah, ninawachukia actually. Okay. Wahindi wa Kenya wanajionanga wako special sana. Hawatakangi kupanga line wakati wanataka services. Wanakujanga tu kama wameruka. Sasa huyo jamaa alikuja. Kulikuwa na Soja wawili kwenye mlango. Mwanamke na mwanaume. Akaongelesha Soja mwanaume. Akamuuliza story na SIM replacement. Soja mwanaume akamuonesha kwa ishara ya mkono. Huko. Nenda ukapange foleni huko nyuma. Soja mwanamke, I think she was intimidated. Na plus alikuwa anataka kujipendekeza, akamwambia Soja mwanamume, muacha aende counter number 2. Counter number 2 hamna mtu. Na ni kweli, counter number 2 hakukuwa na mtu yoyote. Akaenda counter number 2. Kufika counter number 2 akafurushwa. Akaambiwa aende kwenye ile machine. Ile machine palikuwa na Soja mwingine hapo. Huyo Soja unaenda unamwambia unataka vipi, anakubonyezea service yako, anakupatia karatasi yako ya kungoja. Akasema alichokuwa anataka, akabonyezewa, akapewa karatasi. Sasa ukipewa karatasi sitabidi ungoje. Sasa hapo ndio kikamramba. Nakwambia nilifurahia mpaka nilicheka. Alikuwa anataka aende kama amepita. Yaani yeye ni wa maana sana kushinda watu wengine wote. Na unajua kule ndani watu walikuwa wameketi kwenye viti vyote. By the way, hizo viti ni smart sana za green. Watu walikuwa wameketi kwenye viti vyote, vimejaa ndi. Watu huku nyuma wamesimama, wamejaa ndi.
Alafu sasa yeye anataka kujiona yeye ni special sana, akuje kama ameongea shishi kwa masikio za watu, aende kama amefanyiwa service yake. And that normally happens a lot, especially in government services. Ukienda pale Sheria House ndio utaona maajabu wewe. Wanakujanga wanaingizwa kwa milango zingine za nyuma huko. Alafu wanakuja kama wamewavuka. Wewe appointment yako ilikuwa tarehe fulani saa fulani. Siku yote inafika. 5 ikifika unaanza kusikia, oh, our machines are down, our computers are down. Hivyo ndio appointment yako inapelekwa, unaambiwa kuja kesho. Na kwa nini umeambiwa ukuje kesho? Kwa sababu appointment yako ilikuwa 12. By hiyo 12 1 2 3 wamekuwa wakipitisha watu na huko mlango ya nyuma, huko mlango ya nyuma. Juu wanawapea kakitu. Waindi, by the way, mwanze kuact kama Kenyans. Mwache ujinga. Mnapenda hapa vitu za haraka. Si mkuwe na services zenyu pekee. Mwache upuzi, by the way.